tusanikiiga. Sisi atuku kuchagua uende kufanya maendeleo huko Amerika. Tunajua kuna mchango unaendelea kufanya huko Amerika. Kwani Amerika ndio walikuchagua ama ni Nakuru County? Tusanikiiga. Ufikirie sana. Wewe tulikuwa tunafikiria wewe ni mama mzuri, mama mrembo, eh? Na vile tuliona wewe ni mrembo, unaweza fanya kazi vile wewe ni mrembo. Lakini tunaona hakuna kazi unafanya. Na mimi nataka hii message iendee wale ambao wasichana wanaenda nje za nje. Kama mnajua hakuna agency ambayo inawatetea, hakuna haja muende nje za nje na mnaenda kukufa kama Saudi Arabia sana sana. Saudi Arabia ni nchi mbaya sana. Vile nimefuatilia Saudi Arabia, hata kuna kijana wetu, kijana wa ndugu yangu alienda huko Qatar. Huyo kijana wakati alienda akamaliza contract tena akarudi huko. Baadaye wakamumaliza William Ruto. Mulisikana na Raila Amolo Odinga. Saa hii umeenda nje za nje. Ati ni pesa unaenda kutafuta. Unasema kuna deni na unaenda kutafuta pesa, unaongeza hapa zingine. Na taxi hapa inaenda juu. Na kila kitu inaenda juu. Sasa hiyo pesa unaenda kutafuta, unaenda kufanyia nini? Kama uongozi imewashinda hii serikali ya Kenya kwiza, ni afadhali mujizuru muende pole pole, muajirie serikali ambayo inaweza fanya kazi mzuri. Kwa sababu hatuwezi pigia nyinyi kura muanze kututurumu. Kwa majina naitwa Daudi Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Tena ni mwanachama wa bunge la Manyata. Jambo la kwanza naenda kuongea juu ya Governor Susan Kihika. Susan Kihika, watu wamelia sana. Kwa sababu unapewa pesa mingi ukuje kutengeneza kaunti ya Nakuru ikuwe safi. Lakini hiyo pesa unaenda unafanyia mambo yako. Susan Kihika, sisi atuku kuchagua uende kufanya maendeleo huko Amerika. Tunajua kuna mchango unaendelea kufanya huko Amerika. Tavita Karanja Keroche ni senator wa Nakuru County. Wakati ulipewa pesa ukaambia huyo mama umwagwe hiyo pesa, hiyo mama alikukataza. Au watu ndio tunataka wenye wanatetea wananchi. Mtu kama huyo alikukataza akakwambia bana, pesa ya wananchi sitaki nichukue hiyo pesa ya wananchi. Na hiyo pesa kuna maendeleo unafanya huko Amerika. Tunajua kuna mahali ulinunua huko Amerika unaendelea kujenga. Kwani Amerika ndio walikuchagua ama ni Nakuru County? Susan Kihika, ufikirie sana. Wewe tulikuwa tunafikiria wewe ni mama mzuri, mama mrembo, eh? Na vile tuliona wewe ni mrembo, unaweza fanya kazi vile wewe ni mrembo. Lakini tunaona hakuna kazi unafanya, na hiyo urembo yako unafanya kazi mbaya, eh? Sisi tulikuwa tunafikiria ni kama wananchi utatufanyia kazi mzuri, eh? Tukaona wamama sio watu ambao wanaweza fanya ufisadi. Lakini nyinyi ndio msali wa mbele kufanya ufisadi. Wakati Tabita Karanja Geroje alikuambia hiyo pesa ya wananchi waje ifanye kazi, alikukataza ukaanza kumjukia ukasema yeye ni mbaya. Hiyo mama, tunataka wamama kama hao, eh? Tunataka wamama kama hao wenye wanapigania wananchi, sio wamama wenye wanadhulumu wananchi. Hiyo ni kitu mbaya sana. Sasa nikiiga, hatukuwa tunatarajia ati wewe utaingia hapo uanze kukura pesa ya wananchi. Hiyo ni kitu mbaya. Jambo lingine, kuna watu nimeona kwa mtandao wanaroboka roboka kwa mtandao. Sasa nyinyi ni kazi imewashinda? Ni kazi hamuna? Mnafanya vituko kwa mtandao? Kwani George Morara amefanya nini? Mnaongea kwa mtandao ati ameuliwa, ametubwa kwa Ndaruku. Kwa hiyo nyinyi kichwani ni mzuri? Mwenye aliandika kitu kama hiyo, wewe ndio wa kwanza kutangulia ukufe, kwa sababu kifo ndio unataka. Yule mwenye anaongea ukweli, anatangaza vile Wakenya wameumia, ndio mnaanza kusema ati amekufa, ametubwa. Kwani wewe ndio uliumua ama mko na brani ya kuua George Morara? Hiyo itawezekana? Kama mimi nimetoka kwa jamii ya Wagizi, hiyo ni tabia mbaya sana. Yule mwenye anatetea wananchi wanyonge ndio mnasema ati amekufa, ametubwa kwa huko Ndaruku. Ati ametubwa hapa na Nakuru Ndaruku. Kwani nyinyi ndio mlimuua ama mko na brani ya kumuua? Nyinyi wenye mnaandika kwa mitandao ndio nyinyi wa kwanza
mnakufa mumwache huyo jamaa, kwa sababu huyo jamaa hana maneno mbaya. Akienda ile miradi ambaye William Ruto anadanganya, huyo jamaa anaongea ukweli. Lakini watu wengine ni kazi amuna kazi ya kufanya. Kazi yenu ni kufanya uchika kwa mitandao na kuandika mambo mabaya. Hiyo ni kitu mbaya sana, mufikirie. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hiyo kitu niliona mpaka ikanizumbua kwa roho yangu. Sio vizuri mtu yule mwenye anatetea wananchi ndio mnaanza kumvia vita. Ati amekufa, ati ametupa huko kwenda ruku. Wengine wanasema ati serikali vile anasema. Kwani hamtaki mtu aongee ukweli? Eh? Ati serikali iko na brani ya kuua George Murara. Tunataka tujue, nikisikia kama ni wewe unaongea ubuzi kama huyo, nitakusukuma mpaka DCI uende ueleze vile mnapanga kuenda kuua George Murara. Hiyo itawezekana hata kidogo? Kenya mumezoea kuongea matope. Hiyo kitu ni mbaya sana. Jambo lingine, naenda kuongea juu ya msichana ambaye niliona kwa mtandao. Huyo msichana, hiyo kitu iliniuma sana. Unajua serikali ya Kenya, sijui mnafanya kazi na mna gani. Mnatuambia ati watu ambaye wanaenda huko Amerika, kuna agency ambaye ni ya Kenya inaitwa Almas Agency. Mwanamke ambaye anaitwa Susan Macharia, na kuna ingine ya South Arabia inaitwa Almas Agency. Sasa nyinyi, kwani mnapeleka watu huko nje muende kutoa kafara ama mnataka namna gani eh? Kama mtu ameenda huko nje za nje, mkiambiwa huyu mtu anateseka, ametuma picha vile anateswa. Huyo msichana niliona usiku wa manane, ilikuwa saa saba ya usiku, anasukumwa kwa singi, anaenda mahali penye hata hakuna oksijeni inaingia. Huyo msichana amesweti, anahangaika huko ndani analia. Sasa nyinyi Waarabu, wakati mtu amemaliza contract mnataka kumuua. Kwani nyinyi ni Mungu gani mnaomba? Nyinyi Waarabu. Kuna Mwarabu mwingine nilisikia akiroboka ati Nuru Okanga amesema vibaya ati mtauliwa. Kwani Wakenya wangapi mmeona wameua Waarabu? Na nyinyi watu wetu wa Afrika wakaenda huko Waarabuni mnawachinja kama ng'ombe. Eh? Sisi tukitaka sisi kama wananchi wale Waarabu wote wako hapa Kenya, eh? Tuchukue sheria mikononi, mtasema namna gani? Kwa sababu hatuwezi ona kitu mzuri, hatuwezi ona vizuri watu wetu wakiturumiwa huko nje na sisi tunaangalia eh? Kwa nini nyinyi mnabweka bweka hapa? Tukisema sasa ni kuongea, tunaongea, lakini hakuna Mwarabu ameuliwa hapa Kenya ama amepigwa ama amefanywa jambo mbaya. Lakini Waarabu wale ambao wanafanya kazi hapa Kenya, wale ambao wako na industry, mtu ukiajiriwa kwa hiyo industry unadhulumiwa. Eh? Unafanya kazi kama sio wewe Mwafrika unafanya kazi. Mwarabu anaweza fanya kazi peke yake eh? Mwarabu anaweza fanya kazi peke yake. Na kwa nini mnadhulumu wa Afrika? Hiyo ni kitu mbaya sana eh? Waarabu mko na tabia mbaya, hiyo tabia mko nayo sio mzuri. Na mimi nataka hii message iendee wale ambao wasichana wanaenda nje za nje. Kama mnajua hakuna agency ambayo inawatetea, hakuna haja muende nchi za nje na mnaenda kukufa kama South Arabia. Sana sana South Arabia ni nchi mbaya sana. Vile nimefuatilia South Arabia, hata kuna kijana wetu eh? Kijana wa ndugu yangu alienda huko Qatar. Huyo kijana wakati alienda akamaliza contract tena akarudi huko, baadaye wakamumaliza. Hao watu, kwa nini hamutaki eh? Sasa kama mtu amekufanyia mambo mazuri, kwa nini mnaua eh? Nyinyi Waarabu, hiyo tabia yenu mko nayo, hiyo ni tabia ya kishetani, na hamuwezi ona ufalme wa Mungu. Ati mnasema nyinyi ni Waislamu. Waislamu gani? Mnaomba Mungu gani? Hizo manyoka senye mnavuka huko South Arabia, ndio mnaambia watu wakuje kusafisha manyoka, wakuje kusafisha maumbwa. Wamama wetu wanaenda huko, mnapeana umbwa ndiye itumia wamama. Hiyo ni tabia mbaya sana Waarabu. Mimi nawaambia nimekasirika sana. Hiyo kitendo niliona ni kitendo mbaya sana. Jambo lingine. William Ruto. William Ruto. Mulisikana na Raila Amolo Odinga. Sasa hii umeenda nje za nje. Ati ni pesa unaenda kutafuta.
unasema kuna deni na unaenda kutafuta pesa, unaongeza hapa zingine, na taxi hapa inaenda juu na kila kitu inaenda juu. Sasa hiyo pesa unaenda kutafuta, unaenda kufanyia nini? Kama taxi hapa tunataksiwa pesa mingi, na hiyo pesa unaenda huko nje kutafuta, unaperekea nani eh? Kama wananchi wenyewe, hata walimu eh, wenye wameajiriwa, hakuna pesa yenye ile mshahara mnawapatia, hata hiyo mshahara ifai walimu, na watoto wanahangaika eh? Kama uongozi imewashinda hii serikali ya Kenya Kwanza, ni afadhali mjizuru, muende polepole, muajirie serikali ambayo inaweza fanya kazi mzuri, kwa sababu hatuwezi pigia nyinyi kura mwanze kututurumu, mwanze kutufanyia mambo mabaya. Amutaki kufanya ile kazi yenye tulichagua nyinyi. Kazi yenu, kazi yako William Ruto ni kusunguka eh, kila inji. Unajua tunguka inji mingi kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hizo inji ulikuwa unataka uingie kwa hiyo kiti ndio uzunguke inji dunia mzima, na benye na pesa ya wananchi, na walimu hapa wanahangaika, madaktari wanahangaika, na vijana wetu hawana kazi ya kufanya eh? William Ruto, mlidanganya vijana ati mkiingia kwa uongozi mtatengeneza maina suri na mahali penye watoto wanaweza fanya kazi ndio wapate pesa, lakini saa hii watoto wetu wanahangaika eh? Tare completely desperate kwa sababu hawana kitu wanafanya eh? Ndio maana waliandamana hiyo eh? Maandamano vijana waliandamana. Sasa sijui ni matarao mliwatarao eh? Mlitarao vijana mkaona hiyo azimio, muweka azimio, mjawe watu wachache waingie kwa azimio, si hao watoto walifaidika kwa hiyo sio ministry zenye mlipeana. Hiyo itawezekana hata kidogo? Hiyo kitu imenikasiriza. Asante sana Wakenya wenzangu.